Yo, inakuwaje wadau? This is your boy kwa Snowpla all the way from Snowpla Media hapa. Na leo katika Snowpla Spotlight series bwana. Sasa mzazi Willy Mtuva pale naona akitafuta talent ndani ya Kilifi County, na mimi pia nimeamua kutembelea producer mwingine mkali sana anajiita Madola Biso. Nataka kujua anafanya na wasanii wa gani, kitu gani liminspire, ni vitu gani ambavyo wanapitia katika music production ndani ya Kilifi County. So karibuni tu bonge na producer hapa. Kwa producer inakuwaje? Poa vipi? Sana bana. Fresh kabisa. Karibu mzee. Shukrani sana. So producer, kwa wale ambao wanakusikia for the very first time, watajiintroduce ni nani na kitu gani unafanya? Mimi naitwa Madola Beats aka, yani watu wanapenda kuniita Madola, mtu wa midundo. Mtu wa muziki sana. So back then ulikuwa ngoma yako moja ambayo ulikuwa umetoa siku za nyuma hizo? Nishaitoa ngoma bwana. Mimi mara yangu ya kwanza kabisa kuingia studio nilikuwa form 3 hapo. Nikatoa ngoma kwa studio fulani hapo Machakos hivi. Hiyo ni studio bwana, inatoa mahits bwana ya gospel bwana. Ilikuwa inajiita Jawabu Studio. Hiyo ndio studio yangu ya kwanza kabisa ukanyaga na kupata na producer Basil hapo. Huyo jamaa ndo alinspire pia mimi nikapenda kufanya production music yani. So ni kitu gani ambacho ilikufanya mpaka utoe ngoma tena? Kwa sababu naona ngoma ni moja tu, hujatoa nyingine. Unajua unaweza kuwa unatamani kitu ufanye alafu uje uone kumbe pia mimi naweza fanya hiki kitu wenzangu wafaidike. So mimi nikakaa, yani hiyo mambo ya kuandika muziki nikaachana nayo. Nilikuwa natamani sana kufanya music, kufanya production juu nilikujajua kwenda studio. Yani chenye kilinifanya kabisa niende studio ni kwa pesa kwenda studio. Si bora nifanye hiyo production niko hapo kila siku. So ni kitu gani ambacho uliona ndani ya wasanii mpaka ikakuinspire ukasema acha mimi niwe producer ndio nifanye? Mimi chenye kilinifanya niwe producer, kuna by the way mimi high school nilisomea Machakos, shule fulani inajiita St Valentine hapo Machakos. So hiyo shule ilikuwa na talent mbaya sana. Sijui ilikuwa inachagua watu wa talent peke yake ya kuimba nini. So hapo tulikuwa kama kuna dogo ameandika ngoma lazima niite, nisikize, nimpe ideas. Kuna ngoma fulani ya gospel nilipeana idea mpaka producer alipopelekewa akasema yenyewe hii mmecheza, hata sina haja ku direct tena. Hiyo ndio inspire, nikasema acha pia mimi nitaingia huko, kwani yeye nani na mimi nani. So far umeinteract ama umefanya kazi na wasanii wangapi? Nimefanya na wasanii wengi sana. Inaweza kuwa si celeb but wale ambao nimefanya nao ni wengi sana. So kuna hizi stories za msanii anatoa demo bila ruhusa producer. Wewe unazungumzia? Kwanza hizo zimenitokea sana. Zimenitokea sana. Utapata msanii umemfanyia ngoma amelipa nusu, unasema basi wacha nikuachie demo. Unakaa nachelewa kulipa haijafika unafaa kuona amepost ngoma na ni demo, unaona. Imenitokea sana by the way. Kwa msanii kama nani? Siwezi wataje, unajua wengine wataanza kusema Madola na beef ni nini. Hapana, wacha nisiwataje, lakini wakiona hii video wenyewe watajua mimi pale naongelewa. So far tunamwona mzazi Willy Mtuva anajaribu kutafuta talent, ile talent search hapo. So mtazamo wako na hiyo short hiyo ni idea poa by the way. Ni idea poa haswa. Kilifi ilikuwa imesaulika. Tulikuwa tunaziona kwa majirani hiyo kusearch wasanii na tuseme ambao wengi ni wale hawaja record, hawaja ingia studio, hawaja jua mambo na studio. So wanatafutwa waweze kutoa ngoma ama wapitie viwango fulani vya kuchujwa ni nini. Sasa ile kuna moral fulani unapea kwa wasanii. Unaona msanii akija pale kama pale tayari anajiona at least hapa nimefika pale. So ile idea iko poa, hata mimi naiunga mkono kabisa. So tukibaki kwa hiyo Kilifi talent search hapo, kuna Mtakisauni
aliweza comment vibaya pale akisema wasanii Kilifi tayari wako kibao, haina haja kutafuta kuenda ground kutafuta tena wasanii wapya wakati hao ambao wako kwa support. Kilifi hakuna wasanii. Kilifi hatujapata wasanii wenye tunaweza jivunia nao. Bado watu naendelea kutafuta wasanii wajae. Wasanii wako lakini ile level yenye tunataka bado hajafikia. Kuna wasanii cost but Kilifi hawezi. Kuna msanii anajiita ni celeb lakini bado hata followers hana. Huwezi sema eti tayari tuna wasanii, hapana. Hizi naziendelee kuja wapate challenge na wale wenye wanakuja. Unajua tu wasanii wengi ni wale wanasema tayari mimi ni mkali na mimi ndio kila kitu Kilifi. Hapana, tunataka wenye wanakuja waje wachangamshe industry. Industry imelala sana haswa Kilifi. So ndani kama 2 weeks back hivi kuna story fulani iliweza kuibuka kwa Zuchu ataperform 31st hapo. Nilisikia hiyo story lakini si mwenye anamleta ni pesa yake. Unajua huwezi teta sana bwana. Huwezi teta eti Zuchu anakuja, Zuchu sijui nini. Mwenye analeta Zuchu, hiyo ni pesa yake na watu hapo wataingia for free. Hakuna mtu ataambiwa analipa pesa. So pesa ni yake, yeye analeta Zuchu. So yeye ataamua mwenyewe ataleta nani aendeleze biashara yake. Najua watu wengi wanateta Zuchu anakuja, lakini Zuchu akona followers na hata akiposti kwa yeye anaenda Kilifi kuni Afrika itakuwa na Zuchu anaenda kufanya nini? Anaenda fanya nini? Wanataka wajue kuna nini, ndio ile biashara ya yule ambaye anamleta upande. Sasa unataka uletwe msanii wa Kilifi. Yeye ndo awe main na yeye mwenyewe ana 5k followers. So unaona hiyo ni hasara, biashara ya hasara. So watakuwa Zuchu na hao wasanii wa Kilifi watakuwa hapo ndani hapo. So still bado watapewa chance. So watu wasilaumu sana. So nasema branding ya sana Kilifi ndio imeenda. Branding yetu bado tuko chini. So kwa mfano hivi nipatie msanii. Manage yani in terms of branding naweza fanya nini ndio? Naweza jaribu kidogo. Naweza jaribu. Waweza tumia kama njia gani? Njia nyingi haswa, lakini kila kitu ni pesa kwanza. Alafu kujituma, pesa, discipline na wewe active kwa social media sana. So tukibaki hapo kwa discipline discipline. Kuna Mtalibani halisi ile issue yake na Kubwa Studio ile ilienda hiyo nayo nilisikia. Tuweza sema, unajua pia huwezi ongea sana, unajua sijui chenye kilitokea huko, lakini sijui kama kuliendaje. Nilifaa kusikia story lakini siko sure nayo, but kama discipline kitu kingine muhimu sana kwa msanii. So kuna time Madola Beats ulikuja ukapotelea for a while. Ni kitu gani ilikuwa imekufanya ukapotelea? Najua kwa kazi naambiwa kuna mapumziko pia. So kuna time nilikuja, yani nilipofanya kazi nyingi sana. Nilikuja nikaanzisha open mic freestyle yenye ilikuwa ina base na watu wa Chonyi kule. Ilikuwa nimeitangaza anybody anaweza kujoin. So nilikuwa nafanya kila Tuesday. Nilikuwa napata wasanii karibu 30, tunafanya session ya recording. Hiyo ilikuwa karibu nusu mwaka ama mwaka. So after hiyo ndo nikaamua acha nitulie kwanza nione next nitafanya nini. So siku kimya sababu ya mambo, unajua mitandao pia inadanganya wengi. Wanasema Madola vile Madola, lakini hiyo ndo ilikuwa main issue, kutulia kwanza, kupumzika, kuangalia next utafanya nini. So nakuwa karibu sana na msanii Great Music kijana wangu yule basi mimi ndo nilimuonyesha studio nini. Alikuwa hajawahi ya studio kabisa. So naweza sema ni kijana wangu na train hapa. So nasema yani yeye ni mimi na yeye ni mimi na mimi ni yeye. So tunafanya kazi pamoja. So ni wewe una manage ama kuna watu wenye wana manage, mimi ni producer tu bwana.
Tuseme wewe ni kikazi tu. Mimi kikazi wewe. Unajua mimi nikisema sasa na manage nitakuwa mambo mengi, na manage studio tena manage mtu kwa mambo mengi hayo. So kuna mtu ana manage lakini ndo producer wake. So kuna time nishaona umepost na Timati. Lakini sijasikia nyimbo, sijui inaenda vipi. Timati mwana ni mtu tumefanya kazi na yeye. Alikuwa anakuja hapo, alikuwa na some project. So alipiga project 2 yenye ilitoka ni moja yeye na Mekahunda. Lakini kuna moja iko bado iko jikoni. So Timati, mimi na Timati ni saa yenye inatuweka ni time to release ngoma tu, lakini ngoma iko. Lakini ngoma iko na kila kitu iko. Kila kitu iko. Ngoma iko, kila kitu iko, baki tu release ngoma, mashabiki waone tulifanya nini. So pia wakati nyuma nishaona msanii mwenyeji anaitwa Dailakani. Ambaye shaftoa ngoma na Bright Music. So kuna time alikuwa kama ako manage na Jamii Records, alafu akakuja akazima. Inaenda vipi kwa sababu sasa ni kama kidogo kama aliacha muziki. Story ya Dailakani naweza sema iko challenge kidogo. Ile ni dogo nilikuwa naye before. Nilikuwa kijana ni dogo nilikuwa naye. Ashafanya kazi nyingi na mimi. So ni kijana nilikuja siku ya kwanza kupata na Dailakani ilikuwa Studio 10 Records. So akanielezea venye kunaenda nini, nikamwambia basi sawa, ina shida, wewe njoo studio tutaona venye tutaku, lakini atakumpatia kijana wangu ambaye ni Bright Music watu ngoma. After hapo ndo tutaongea venye tutaku. So akaja tukafanya ngoma ikatoka mzuri kabisa, ni Shazama remix. Akapiga verse yake kali pale, dogo mzuri lakini. Ushaona? Ngoma ikasikizwa ikapita kabisa. So nikaamua sababu hana studio hana nini, nimweke karibu. Yani awe karibu na mimi. So kwa karibu kumaanisha ilikuwa awe kwenye management ya studio. Records. So tukafanya some project kama 5 hivi. Maybe zingine wengi hawakuzisikia kwa ilikuja kutokea sema kutoelewana kidogo ama ni msanii ana demand kubwa, wewe hiyo demand hujafikia. So ikatokea hivyo, story yake akajitoa. So unajua mtu akijitoa huwa si lazima mlazimishe, kwa sababu kila mmoja anajitafuta. Maybe yeye mwenyewe alikuwa ameona pahali atasaidika. Ushai mtafuta mkabonga ama umeamua tu Daila? Toke alinitafuta tukaongea kidogo, lakini bado hatuja vibe sana vile. So ukipata chance ya kubonga naye unaweza tunabonga, tunabonga naye tu. Unajua bado ni anajitafuta pia. So simuonyeshe, lazima muonyeshe njia. So akiniuliza anataka kufanya hivi na hivi, mimi nitamuonyesha njia. So unaweza mrudisha kwa lebo yako ama itakuwa tricky, labda tufanye kazi na yeye. So sasa hii project gani next, kwa sababu nimeona kidogo umeenda chini ya maji? Project ziko nyingi sana yani. Project nyingi. Bright Music yako na project yake. Shaona. Ana set project yake na project zake. Alafu kuna Luku Safi sasa. Hii ndio itakuwa next project ya Director Van Biz hapo, Black J na Director Van Biz hapo na Black J. Inajita Luku Safi, Luku Deriba. So soon itakuwa inatoka. So ndani ya 5 years time hivi unajiona umefika wapi in terms of music production? So far strategic ni kujituma. So venye nilikuwa nafanya last year na sasa hivi itakuwa different sana. So nataka kuonyesha impact ya next year, hiyo 2026 hapo. Hiyo ndio impact yangu sasa, itarudi ile kali kabisa yani. Actually last year mambo na open mic nini.
So strategy sasa hii ni ya kuingia. So after hiyo mwaka wa expect yani madola bits atakuwa pale pengine different sana. So kwa ile fan ambaye na coach pale, unaweza waambia nini kitambulisho? Naweza waambia jamaa, msi give up. Kwanza wasanii never give up. Mazi hakuna kitu rahisi. Usituone kwa vioo ukasema tumetoboa, tunapambana. Tunapambana sana. So mashabiki, wasanii, kwanza mashabiki msichoke, yani msichoke kabisa kufagilia wasanii wenu. Yani onyesheni ile love, yani love. Ukiwapa love wasanii watajituma, lakini kama ni ile mambo ya eleweki itakuwa sio vizuri. So your social media handles pale wanaweza kupata? So unaweza nipata kwa Madola Beats hapo Facebook. Hapo ukitaka kubook session, ukitaka kuongea na Madola, ukitaka chochote cha Madola unanitafuta kwa Madola Beats. Hizo ni page zangu zote. Ukiingia tu Madola Beats utanipata. Ukitaka Instagram Madola Beats utanipata. Ukitaka Twitter, ukitaka trends, wote uko Madola Beats. So mimi natumia Madola Beats kwa social handles zangu zote. So bro, na appreciate sana kunipatia wakati wako, kwa sababu najua very busy man bana hapo na production kabisa. Lakini nashukuru kupatia time yako kujumuika na mimi, kuongea na mafans wa Snowplus Spotlight series pale. I appreciate it. So they call me kwa Snowplus, this is Snowplus Media at large. Na this is Snowplus Spotlight podcast, the very first episode. We feature very good and a big producer pa Madola Beats. So shukran, till next time. One love. Big up.